Viongozi wa bodi zinazosimamia ajira katika serikali za kaunti nchini wanashinikiza usawa wa mishahara na wale wa serikali ya kitaifa. Kwenye kikao cha kitaifa cha viongozi wa bodi hizo katika kaunti ya Mombasa, viongozi hao wamelalama kuwa iwapo suala hilo halitashughulikiwa ipasavyo, watakwenda mahakamani. Alternatively, we are also pursuing a court process. Even as we talk to SRC, the court had given an order that we engage out of court with the aim of recording consent in court with regards to the matter of our salaries. In case that fails, the board, the forum is willing and ready to make progress with the matter that is currently live in court. Ni swala ambalo tulikuwa tumefanya audit, and then with the transition kila gavana lazima afanye audit ya kuwa identify hao wafanyikazi gushi. Ndio pia ni swala changamoto kubwa sana, especially kwa counties, kwa sababu wengi wao ndio wana increase the wage bill, kwa sababu hao ndio wengine, kama many counties wengine wengi wako na watu wengi sana ambao hawafanyi kitu.